السلام عليكم اسقاليو نو تاري شرنو مجايا هو مزي و افريل هو مزيزنا كمنا نيكا ونغر جيونداو هرومايا مكاما يا كوموري كاو اسقاليو نو رجوا هي مكاما تيجي وندو نهم شتاكي رانغو دي مفمو يا رالا نيو هوجا لفو اسقاليو نو مجي كامل رامهو رامتيتي رامنامشي رامنامي ونسي بي يانغو وبانو او جاوا شجيري مكاما مكاما مريدي مريهاتو Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Niwambia mahala uparo wao msanga ni mwazaha. Msanga wazaha. Badarishiliana, alifahima karatasuzo nsipi ya rihisa. Hanutro surprise, mahamuru ndia kansi marambo mblimani. Akelko metra habitasyon zilo yao. Arimpara, arimwambia ukaya, bumamu, valasa lepada kubalia na ujujo kensi. Haramba na mbribe mbabi, baba, lango ujua nda mblimani, msanga ni mwazaha ketinya. Kwa manzo, amalizi nji. Zonu anziharu mwekonta. J'ai demandé close au cas où qu'un simala ne fait la tafla ne contraint que ya. Rimona kadoabili harambe le jimone loi. Rimamba kadoara le jimone loi. Atanga sina takriba ni mize wazaba nu jer fange bila mando ya. Bila mando ya hey fanya bila kau kartu jua hey fanya je. Badari hey fange la bila bila sa expert. Il y a fange contre expertise. Malheureusement, c'est bien, il y a des cas de contre-expertise. Je suis là. Parce que c'est une décision définitive, c'est une décision à référer. Je suis là,
CBE na Kerathi yaje asitan toksa mensawa na watije ikasepe manzo manungu ku Paris akarim stage mwanadamu rim stage shimeji chama manzo arteze shel abasepe manzo arteze shel ikani kanu 75 million embabian jarme konti ya mji embabian jarme konti ya mji ke jati 10 million en raison de 400 francs le mètre cube la mètre cube abangia ho jagize media rwa tinka tijesa ndawne tije mtije mri amnika esa 75 000 akaini toksia loni shanga ri mirongo wa mwezi ta abdaliazi sebeya zijue ala so tab samwa basa bengu mwanzo riteze rimstay shale ukana rimstay abangina tsuka na mavuka wa hali basinga tu warenga rishidana ta ngode hisi shaba habe saba saidu wanu apondu aja wana pojo ndo cha sesoma Na wende hashtag. Sina hashtag. Mshema na tina testa kana zijana. Hapo wa wandu wajadele delegasyo za miji wanzo ni radisi. Amba sikati sina manatu sinaye. Ganzo za kizatu zije. Mahudu genaza mleza ntujua hirini. Shezo wanzo ni mwavisi zani la zije. Kwa shule zi wabda zani la zije. Wandu pia ujua huja badimdu wa shari. Ikangi wa shari kana huja. Ndala mshina. Donku wade avuka wa muju wa zije. Husu ya ferini na ICB. Donc voici il fanya appel na décision ya référé à tola na makama pour cylindre et cour d'appel de haulindi ya lazimu ikema sebe wa si touche ntongo tsoko yonsi en attendant la cour d'appel. Donc ka lazimu ya kamba i décision ya la wa leo iswa tsonge sa wenda abuzu ze warenge zitu zao au wafanye tongo tsoko yonsi ya guguru lazimu linde imakama iji prononse en appel. Nikavasi namna itoko yote lazima watu wafanye. Yeye muda hindini ya ulinda hata itojua ike haraka. Maana hii mtongo ya refere lazima ike semaine prochaine rsienda cour d'appel. Abura hii decision ya jaja sebe katina ruhusa ya ngamba hindu. Sasa wa buje itoko itoko yote wale lazima walinde decision ya maji. Aroma si majoni wazan lati je kase be hatu anza ya ngamba hindu. Ngari rifanye. Kawasi na rumsa wa mbashi. Ikatso fanya guguru. Babu wa tandi sharia. Babu ya tine na mna yu. Ok, marabani. Kawasi fanya guguru wa lazimu nire jandarmeri. Ije zie guguru. Ok, marabani. Kawasi rumsa ya mtuibuja toko yu toko yu. Marabani. Kawasi ya tolwa mizuji. Si watije kate kubati. Na. Ya kina sina alenga tuenda na sina sebehi. Jiski alafu. Dako. Viva au la. Kawaida bo wakata leso alalokaya ihazizi lehani hii ukasibuka na ufanya hazi hiyo kusanga nzosi watijeli mbuli ya balezo mbunza na sisi hozinga rezo mbuzinu karja zingara hasababu kiafanya hazi wa sifanya hazi nizizingara hauganga hutajiawo ya rihonda informasyon hesperi kumtabe si mjira renga Idi se konti arifanyia zikenyitwa hirifuka kweli bana se konti arifanya zo dizo haweka tindizo yabwe espere kujala mboka basa no Mahamudi ya mambia sina ndabo kai e konti amnikani ndu flan ni shindu shidio ndu flan bana e po yo ze information ka jani kiwa ba watu to wa hautu okay mana wazi ngara idi se information zila e mana so to ze information hin e mana buli wa ndar ngizi ndu na pose information ka zila hin Voilà, il y a un informe. Non. Si on a un homme, on a un homme. Ngejeje ombe zinongo na yemana razizo ngo ekare ngezo mufanyasi abudasi anaudaje okende cha tumza tutano akuja mwezi chambi senga botamaha ukaya avoka wahatu hafanya ani hare dizala mahakama ya jia fanishihe arma munda ban ujomba ukaya wafanishihe namna ndongo hindini ya abondo hende dane mahakama mahakama na hende ne yokabo ekare ngezo ngo abudasi abudasi ngari hashirishao ulemengu kamili nane wamasiwa nane raisi wa hedaula no moja wa he serikali ya heshesiwa yokaya su shababi watije lewe mahakama ya hatuna sobe yakauvira enamna yalawa
karna utowe zombo karna ulejeze zombo timpaka wanada mpia wajwa kariba la sobei wajwa nesha songaribu wao mpakari hunduye riwonwe mfaida hele gashila zahani emanela deli gashila hatu de dhahabu hatu na meka wenge riparisa rito jote nderi jitinemba pareyu ngaribu angala zilo harumomji abungwe abungari mjuli zaoni ni wanyanyi wananyasi mlo Faransa Rualo Paris, Rualo Marseille, Rualo Zensinwa Jina Yokaya, Namkema Kinibe Move Moba Mia Demare, Kenauzia Timpaka, Hunru Hakiazan Latije, Novanu Rabaya Karnobu, Kanoto Washom, Wezambas Jorendea, Chassis Karnambulatu Hatashom.